kwa hii wakati. Mara ya kwanza unapata governors, kama wewe ni governor, wewe ni mwanaume, ukienda bibi yako function, watu wanaichukua kitu normal. Governor kama Wanga akienda bwana yake kwa function, watu wanaona si kitu kama si kitu ya kawaida. Mr. Speaker, mimi naona hii kwa sababu governor kama example, wale governor kama tuko na Wanga hapa, tuko na Kawira pale. Unajua governor ni mwenye anakula pesa kubwa, hiyo ni kitu ya kwanza. Wakati wewe unakula pesa kubwa na ule bwana yako, sasa watu wana, kuna venye watu wana undergrade. Kitu ya pili, unapate wale mabwana ya magovernors. Hawa ni mostly wanaiba pesa za county. Yo, hawa ndio wanapeonga ma contract. Kama uliona last time governor Wanga, bwana yake ndiye anajenga Karen. Ameshika contract za Karen. Ameshika contract ya Karen. Hiyo lecturer anafanya lecture za Karen. Kimbi kimbi. Wewe relax. Kimbi kimbi. Natoa example. Example. So, bwana ya Wanga, unaona amechukua contract kama Karen. Akifanya contract Karen, amepewa contract ya electric. Wewe ni kumi black aenda huko. So, kitu kumi black anaongea na nani? Ona sasa Mr. Speaker, unapata kama wewe ni governor, lazima utafutie bwana yako contract. So, nimepea na example, mimi siyapinga Wanga, nimesema, nimesema example. Unapata kama yeye ametafutia bwana yake contract ya kufanya electricity, electrician. Electricity. Yeye ni electrician, amepewa contract Karen. So, kuna venye watu wana undergrade ma bwana za ma governors. Kitu ya pili, Mr. Speaker. Synthesis. Nimeona hii kitu ya airport, mada ya pili. Ninasema mada ya airport, mimi nilisema hapa. Watu walikuwa wanapinga mdomo. Airport isiuzwe. Ai, nimeongea dakika moja. Airport isiuzwe. Mimi nikawaambia. Speaker nani? Airport ikiuzwa, hatuna shida na sisi. Wewe airport wakati inauzwa inakuumia wapi? Hiyo ndio kaiona uleza. Matumbo. Jana Raila alisema airport imeuzwa ni mzuri. Wewe unapinga. Raila ni mwizi. Hata kama anataka kuuza Jakaranda aongele na nini kwari, auze. Supeli. So, wakati tunasema hapa airport ni mbaya, deni zenye tuko nazo Kenya. Zile deni ambazo ziko hapa Kenya, at least naweza punguza pale na airport. Wenye ameuza airport amepunguza deni. Hata kitaka kuongeza na Kenya Power akiuza atapunguza deni. Waje Ruto auze Kenya na kuokoa Raila, hata kama ni kwenda AU aingie direct. Auze baka makende yake. Auze. Mr. Speaker, order. Mr. Speaker, nimemaliza kwa dakika moja mada ya Rigathi Gachagua. Hiyo ni mada ya mwisho. Hapo lazima tuguze kidogo. Tukiona kesi ambayo deputy wetu Rigathi Gachagua mheshimiwa wa mlima ambayo amewekewa. Ni kesi ambayo ni petty cases. Bwana huyo ni punda. Petty cases. Petty. Kesi ambayo kama ya kuiba kondoo ya former president Uhuru Muigai Kenyatta. Deputy anafanya kondoo, anafanya na kondoo nini? Rigathi Gachagua amewekewa kesi ya kuiba kondoo. Anapeleka kondoo wapi? Haumozi bwana. Anaweka mambo vipi? Kapande. Lazima yeye. Almost. Hii maneno ya pay bill ambayo unasema ndio wachago wameweka hapa. Yeye alisoma. Hakuna watu wachago wameweka pay bill hapa. Sio yeye alisoma. Kama Uria ameweka pay bill hiyo ni yake na gachago. Bwana mupigane. Honorable member. So, mdupe tu kazi time tafadhali. Honorable member, mambo ya pay bill hata sikuweka kwa mada hapa. So, ongea na member. Ongea na member. Tafadhali, usiweke maneno kwa mdomo yangu. Just ignore. Malizia. Continuous. Mr. Speaker. Yes. Mimi na malize, haja tuni malize niwe nikae juu sasa sioni nini hapa. I'm next. Kesi ya Gachagua. Tafadhali tunaambia serikali. Tumejua vizuri Gachagua amekosa. Na Ruto pia akuna makosa. Hao wanaume wote ni wakona makosa wote. Na wakati sasa ina trend Ruto ni driver anataka kuwa Gachagua, Gachagua ni conductor. Haina shida. Agonge tu gari wakufe nani? Wakufe wote. Kama wanafikiria mechanic atatengeneza hiyo gari. Mechanic pia watakufa tu na mechanic wa gari. Asante, kuja ongee. Nasikia nini next? Si yeye.